poleni sana Malkia na mwanangu, poleni sana. Poa baba. Mimi nimesikia kwa makini sana. Nataka kuwa mimi ni mfalme wa hapa. Tafadhali. Umenisikia? Yaani hapa huyo mume wala sisi hatushindi. Wala sijitie yeye mjanja, hata tuweza wapi? Yaani mama yangu kabla hata hujafanya hiyo kazi, mimi mwenyewe mwangu anishindi. Hivyo hivyo. Ninavyomtulizaga mundani. Hey, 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 hey
hii itakusaidia. Mamangu, kula hii ndimu itakusaidia. Shaka kwenye ngome hivi kwanza utambui kwamba sisi wana imaya ndio tuliokupigia kula mpaka wewe kuingia ndani hapo. Nakwambia nisindikize safari yako, kwani mpaka mfanye hawa wanao wanakuwa ni watu gani mpaka wewe kila wakati kufanya wao? Sasa mapatano yangu mimi na wewe, hata kama wewe ni malkia, wewe ndio umetawala hii ardhi na wewe ndio umeishika
Mkotara bimkota. Nimsalimia, lakini amshindwa hata kuitika salamu yangu. Na alikuwa anaonyesha mapepo mapepe kama ana walwalu hivi. Lakini nimeshindwa hata kumuelewa na maana gani. Bimkota. Hey, bimkota. Lakini huwezi kujua alikuwa na maana gani. Ila alikuwa mapepe hivi walwalu. Yaani huwezi kujua alikuwa na maana gani kwa sababu kila mtu anachokifanya anakijua mwenyewe. Na haya tuwezi kujua kaka yangu. Subiri baba, akija, tumuulize. Sawa. Pole sana mwanangu kwa yote aliyokukuta. Pole sana Manara. Pole mwanangu eh? Fikirini. Ndio. Ndio naomba kukupisha kidogo na mazungumzo na familia. Mke wangu Malikia. Nakusikia mme wangu. Umemsikia Manara alivyoongea? Nimemsikia sana. Na wala hakuna hata moja ambalo naona. Kwani mimi Bimkota mimi mwenyewe nilimfuata? Naye alionikuta kwa Bimkota. Poleni sana. Poleni sana eh? Malikia na mwanangu, poleni sana. Mimi nasikia kwa makini sana. Kwa mimi ni mfalme wa hapa. Nitafanya kazi. Tena kumbe mume wangu, acha shughuli zote. Acha shughuli zote ili jambo lilikuwa sana. Nitatumashini. Hakuna taabu Malikia. Ah? Mimi nitafanya kazi. Ndo wajibu wangu. Kushindwa nini? Sio kama ananishindwa au namshindwa. Kinachonifuta maana leo nimetoka nyumbani. Japo ninaweza kukutana na mamangu. Ili sio mimi nilikamilishe. Maana linaniumiza roho. Endelea mama. Najua. Ili swala lako ni zito lakini kwa sababu wewe nimelipata faraja, nimepata amani. Kuona kwamba wewe mpaka leo unafikia kuleta hili swala lako hapa. Kwa maneno haya mambo yetu ni kwamba umeyakubali na yapo ndani ya damu yako. Aswa. Sasa madamu ni hivyo. Aswa. Yaani ile sura mimi nimeingia ndani ya damu. Na ndio maana leo nimetoka kulimani kwa hapa. Sikiliza. Yaani huyo mmeo hatatulia. Tafunga mdomo. Yaani lazima tulie. Sasa hapa tuna mambo haya.
umelala lazima wote na njozi za mchana ndio zilivyo. Wote dada yako naona kesha ingia na naye urafiki mkubwa. Anaingia mpaka ndani yangu. Usiniogope. Usiniofie, mimi ni mama yako. Mimi rafiki yako. Mimi rafiki yenu na mama yenu. Malikia, saizi na nishazoea kuwa na watu pembeni. Ulikuwa unaelekea kwangu? Ulikuwa unaelekea kwangu? Kwa bahati mbaya au nzuri, na mwenyeji wako na naelekea kwenye mihangaiko mara moja. Ni kweli kabisa. Niko na shida na mke usio yupo. Na mke wangu yuko nyumbani. Samani, nikutana naye njiani. Lakini dhambi langu ndio nitakukuta nyumbani. Na shida na mkeo. Usijali malikia wangu, malikia wa mfalme. Ruksa yako imekubalika, haina shida kwa hiyo. Nashukuru sana. Basi haina shida malikia. Thank you.
Endelea Malkia. Mimi najikuta tu nimefika nyumbani. Eh? Yaani nilivyotembea kila ninapokwenda sifiki. Kila mwili wote umechoka. Nikajisikia tu sijielewelewi kuja kujikuta niko maeneo ya nyumbani. Pole sana, eh? Pole kwa yote alikukuta. Sasa unajua mke wangu, mimi nafikiri katika matembezi yenu, wewe na kijakazi wako, wewe umekanyaga mimi. Hata hilo jambo linawezekana. Yupo mdudu, kisha mkanyaga tu. Basi mara unapita hapa, unapita pale, unapita hapa. Sasa kawaida, mdudu kama huyo kama unamkanyaga, unabadilisha. Ndani nje, nje ndani. Basi nashukuru. Nimehangaika sana, nimesumbuka sana leo. Kisa sasa hivi unajisikiaje? Umesikia kijana? Laiti kama ingekosa kuwa mimi ni kiongozi wa aina yote, kama ni malkia au nani, ningemwadhibu na mkono wangu. Lakini vile vile sitaweza shinda. Nitatumia akili yangu. Swala hili lazima nimfikirie mkurugenzi. Malkia ni tatizo kweli. Na mimi nilikuwa nafahamu au nilikuwa natambua mimi katika kijiji chote. Yaani unikuta ni mimi tu. Kumbe hata wewe Malkia. Ha. Ngoja nikwambie kitu kimoja Malkia. Unajua katika kijiji chetu hichi sasa hivi kuna michezo ambayo inafanyika kila siku. Na hii michezo kuna watu wachache tu ndio wanafanya hii michezo. Ila bado haijajulikana. Mimi ninachoomba kitu kimoja. Kama Malkia, nafikiri ujumbe huu utafikisha kwa mzee. Mtafute na kijiji, mkae, muyazungumze. Mjue wapi mmekosea, wapi kuna tatizo, ili muweze kupata ufumbuzi. Kwa maana ile jambo likiendelea, wana kijiji wote kwa tunateseka kila siku na mambo ajabu ajabu. Tumeelewana, mimi ninachozungumza hivi haina haja ya kutafuta wazee situweke kikao na nini na nini. Ili nasema yeye mfalme kama mfalme, chifu kama chifu, yeye ndio kiongozi, apambane nalo yeye mwenyewe. Sisi ndio tunatakiwa tupambane, sio wananchi.
zako zimetumbo na mimkuta. Mimi au kunifuata mimi. Nikaona haina shida, malkia wangu, kwa nini kupe shida? Kwa nini kupe taabu? Nimekuja, ndio ulikuja kuniletea ajibu kwamba upo tayari katika safari yetu. Na haina shida. Sasa hivi tuondoke twende. Wewe ni mjinga sana. Ni mtu mzima lakini akili huna. Nilichotoka kwa kuja kwako ni kukuonesha. Upumbavu wako uliokuwa unaletea kwangu sikubali. Sasa mimi na wewe asiokuwa na akili ni wewe una akili. Wewe ndo una akili. Ulitoka kwenye ngome hapa, ukaja nyumbani kwangu, eh? Unataka kunipeka safari gani ambayo eti niache kwa gara la familia yangu? Nimeshakwambia. Ujinga wako na kuifuatilia familia yangu. Acha kabisa. Tena sitaki kabisa nakwambia vitu. Ni mkosa. Achana na familia yangu. Mimi ushauri wangu ulikuwa ni
umenifungua masikio. Ina maana ili swala twende tupeleke mashtaka kwenye mzee. Ndio. Si ndo mawazo yako? Aswa. Bila wewe mshauri nani yangu sina. Asante sana. Ah, mshauri. Mshauri wangu. Haya rusa. Malikia. Mbona nakuona huko sawa vipi? Hapana, niko kawaida. Uko sawa? Uko sawa na kuona kabisa uko sawa una. Una nini? Sema ni kweli? Ni hilo tu au kuna lingine? Hapana. Alikia. Nakosa la kwenye ndoa yangu, nakosa amani na mke wangu, hii yote kwa sababu ya Bimpota. Yani imefikia hatua sasa hata mke wangu hanijali, hata nikihitaji unyumba pia ni kwa mbinde. Ni mke wangu akumua mwenye anashindwa kunipa hata unyumba. Yote kwa ajili ya Bimpota. Bimpota ananaribia familia yangu, na ujio wangu mfano kufika hapa kueleza juu ya sitaki hawe na mke wangu, hawe naye mbali. Kwa maana nikichukua mwizi wangu mimi mwenyewe, mtanichukua kijiji kizima chote mtanichukia. Kwa nini mimi nakwambia farmu? Sawa, nimesikia vizuri. Nimeelewa. Lakini huyu Bimpota mbona ana matatizo sana? Hivi sasa kaingia katika ngome yangu. Wacha. Juzi kamfukuza mwanangu yule kijana wangu yule. Manara. Kamfukuza kama mbwa. Manara kafukuzwa kama mbwa. Kama hiyo haitoshi, bila kujali mke wangu ndio malkia wa hapa, kakorofishana naye. Sasa mtu kama huyu si mzuri, hafai. Sasa ndio tukifanya kitu kimoja bwana, mimi nahakikisha natumia nguvu zangu zote za mfalme na mzibiti Bimpota. Nitamzibiti Bimpota. Kishanitosha mambo yake. Mimi nilifikiri anaishia kwangu tu, kumbe kishambukiza mpaka kwenu. Na kuhakikisha bwana Sambo, mimi nitamfiti Bimpota. Maana huyu mtu si mtu mzuri kabisa. Sana. Anaweza kateleza kitu chote hiki. Na tusipokuwa makini, sikilize safari. Sasa
kilichokuwa kimenistusha ile safari ananiambia asijue mtu aina yoyote ndani ya imaya hii iwe si mtamu wangu. Nimejaribu kusaidia lakini mbona kama mkali mkali kiasi. Kwani nimpoto una matatizo naye au? Kwa tunaongea kawaida lakini kwa hili ndo mara ya kwanza. Labda kasikia nini. Nenda ufike pale umsikilize amueleze nitakalo. Maana linaweza likaja likakutokea kasema si nikwambia uje une nani nikwambie lakini ulikataa. Hiyo labda inataka anakueleza peke yako wewe linalokuhusu wewe au linalomhusu mume wako. Sasa sivi hataweza kukwambia mama hapo kwa mtu mwingine. Anaweza kukwambia mtu usikie. Tuchinje mtu si unakata ukikua labda mzigo useme kwamba ni mpola kaja hapa na anambia kwamba nimsaidie kubeba mzigo wake kupeleka mzigo ndio mzigo wangu si una upande hayo kwa kule unaambia mimi nime yameniathiri nini mimi ni au ya kwangu ambaye nimekwambia yamekuathiri nini ambaye huaga tunazungumza shoga kweli mtoto wa kiki labda atakueleza kitu cha Nimkota. Mwanamke unaketi mambo kweli wewe? Eh? Unawezaje kutoka kwenye nyumba ambayo mwanamume aliyokamilika bila ruhusa yoyote? Una maana gani? Nakuuliza una maana gani? Mwanangu sijilipo. Hivyo mwanamke unaambia mweniweza sana wewe? Eh? Hivi kwa nini kila jambo lililofanyika mundani wewe unakuwa kimtara mbele?
kila siku una mapungufu wewe tu, kila siku mapungufu wewe tu. Nimetoka na nisharudi sasa hivi kwa mwanangu nimekuta hapa. Asubuhi huja kuwepo nikimwaga nani? Nini? Au umetoka wapi? Kwa Bimkota. Hivi wewe mwanamke, huyo Bimkota amekupa nini? Au huyo Bimkota wewe ni mume wako wa pili? Nibie basi. Kama inawezekana chukua vitu vyako uondoke. Nani? Nimetokea hapa ndani. Nimekuwa Bimkota, si ndio? Unaongea na wewe, si ndio? Unaongea na wewe. Eti mimi nitoka mdani kwa sababu naenda kwa Bimkota? Nani toka kutoka wewe mdani? Usijiamini. Mwanaume hujiamini. Mwanaume hujielewi. Mwanaume hujitambua kabisa. Kwanza najuta. Ondoka mwanamke. Nimechoka kelele zako. Na mzuri. Hivi nyuma tunaisha ajulikane mwanaume nani, mwanamke nani. Na huyo Bimkota amekuwa nani kwako? Amekuwa mume wako wa pili? Basi na kaolewa kwake. Pita uende bwana usipige kelele mimi hapa. Toka bwana nenda kwa nini kutoka na ukana kitu gani? Sasa nini? Toka upende rejea hapa pizza sio leo. Anaenda. Hapa mimi nimeolewa sio wao. Nimeolewa kwa mimi nakwambia. Ili swala mimi siwezi kuliacha kama hivi. Kika huko. Fikra sana nimeonyesha upendo wa dhati juu yako, lakini siku zote wanasema furaha ya ndoa ndio inahitajika katika nyumba, lakini sina furaha yote katika ndoa yangu. Kwangu imekuwa dosari, imekuwa ni doa, hivyo sioni haja ya kuendelea kuishi hapa. Ni heri nikuache nikaanze maisha yangu mapya, maisha mema. Kwa hiyo umeamua kuondoka kwaliza yako kabisa kutoka moyo unaondoka kabisa mimi hapa ndani kwa mwana chabiki. Unaogopea au kweli wake siamini unajua kilichotokea? Ya ukweli au yote kweli? Unataka urudi mundani kweli? Nimechoka. Nimechoka visa vitini kila siku. Hivi na furaha gani ya ndoa mimi? Nina muhimu gani kwenda kukaa hapa? Mimi ni heri nikaanza maisha yangu polini. Bimkota we. Adikilo